Mimi ni ripota wako Eric Otieno Omondi, nikiripotea Cleson TV nikiwa hapa Lavington. Nikwambia kwamba wakati wowote, muda wowote, mahali popote ukikuja kwetu kama Cleson TV utapata habari kemkem, habari murwa kila siku, kila wakati, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Nikiripotea Cleson TV, mimi ni Eric Omondi. Asante.